tunatengeneza mahali pengine sio hapo kwa sasa. Ungekaa wewe hata ungekufa tu na hiyo ni sawa. Wewe sema tunasema mimi sasa hivi ndio sasa wewe mwenyewe kwa mimi ana sio mimi na wewe kuna mtu mwingine anasema sasa nimekuja kuongea nimejaa na nyinyi. Mtu anaje kwa red alama na support nyingine ya white. Blanda. Yes ni blanda. Kwanza tu hata mtu kuthink along those lines mimi napo. Na sipi umevaa. Wewe kama nilikuwa nimekubali mbaya kwa. Umevaa white kwanza support mgani? Namna soma vitu mingi wacha hii. Tunaangalia mambo ya game. Thank you for having me. Ah hii ni eh JC White. Hii ni cream. Group wa jamaa yake imeonekana hizi lyrics sana. Hii ni cream. Wacha hiyo wamenipatia 5 minutes ya kukatia demo machine. Nimejaribu kufanya nikamwambia nakupenda. Mazoe makaniambia tu ni tugeli. Wamekuwa generous hizo madakika. Wameniangalisha. Kongo. Tano ni mingi sana. Kongo ndio Kongo lakini mwenye uko. Ametuambia ni alikuwa sana ogejo. Yeah. Mimi mambo katiana kijudio mio Kongo budangu alikuwa akiambia madangu nipate kwa stage. Jana na budangu ameshika madangu. Mimi niko nauliza watu mvua inanyesha mtaani noma, mvua inanyesha uko home alone. Madhako manikangoza pale huko kwa kwa mvua inanyesha. Utatoa mtaani. Bila uliza tu. Mwende kwa mwende kwa. Ah wewe moro chini jibu. Hapo amewaa. Anakulipa live. Yani ball ndio imefika. Hapo sasa hiyo ndio muamuzi. Okay sawa. Ukimake your decision hiyo time. Sasa inamaanisha sasa after that tuta explain aje. Si angalia explanation itakuwa inakuwa determine ile decision you make. Unaona? Na mzee umejua kwanza lama pia uangalie pia wewe ni tribe gani. Because okay sawa. Kirei na wasi mkikuyu. Huu ni kado tumuluia wa kutoka Kakamega huyo. Usishika huko kwetu. Ukishika hiyo ngoda. Ukishika hiyo ngoda kuna vitu asa. Noma kuna vitu ukishika hiyo ngoda kuna vitu hapo zinatoka. Na ukitoa na ukitoa na stick. Wait, hata ni simamia. Unajikata mzee. Unajikata. Huko wako. Unajikata. Wewe ndo sema unyeshewa. Lakini kwa wewe. Kwa hivyo kuna vile itakuwa G3. Na sio G3.
Kwanza unajua tofauti ya sauti na jinsi. Naona wewe niambie tofauti ya sauti. Okay, hii ni ile bakuli. So imekaa hapo unanyenyesha unashindwa ndatoa ama nitawaki. Abdul majibu mimi nitaoka wewe ndarudi baadaye. Ili upigwe na hiyo mvua ya mawe. Acha ininyeshe noma. Acha ininyeshe just thank you. I'm going to go to the house. Na huku sikia wakitiana. Huku kia Bindi zinatoka hapo chini zinaenda wapi? Ah wewe umbile kati mnaweka chini. Yaani ukikuja au usiku hata kiti imetolewa. Woshi ndo kama watu lala kwa hiyo watu wote. Kiti na kila jeje. Na kila time ukiona mother na ball, mother na ball. Eh? Hao za wewe kwa masiri. Biai. Umeje hiyo sign your own imagination. What do you think happened? Because mother na ball ni kwenye silent killer. Ni silent killer. Na hapo mother kitambo ndio wale wa mother wale hawana masauti. Hapo mzee wana masauti ya kuna mimi mlango. Ah, unajua unajua hivi ni na size unajua iko vile mtu anasema wapi nduru. Eh, ikibamba wapi nduru? Ikibamba. Mambo ya nduru kado chilikuja juu. Sasa zamani unaambiwa mzee, vumilia. Kwa madhi wa kitambo walikuwa kivumilia. Wanavumilia mpaka kwa bed. Wacha ama demo sikuizi unalia juu kuna women's right. Wewe mwero ya. Women's right unazalia vile unataka. Hao zamani wanasema mzee kaka tusabuni. Aulia na kidogo. Hata kuna kazoma uti. Ripo. Hapo wacha tusaidie. Ule mtu ambaye nani? Ule mtu ambaye hivyo hivyo. Kwani kwanza kuwa na stima. Nyangile na bigo. Ushona stove inakaa inashapi. Nina stove za utano. Kuizima unachukua maji unapiga. Alafu inatoa mamoshi. Si ndio? Jioni kuna ma 6 umetoa ile chimu upanguza tu yani. Ukishona kila mtu afanye hivyo unajua eh mzee giza imeingia. Ya hiyo na hata hata niko na hata mababi nasema yeye amepitia life. Kundi alikuwa kigonga gaoni. Unajua ni ile house zile za mbao ni one by one. Mada na uliza. Nani? Ngua hata simba unajua ameara hivi eh yani akipiga tu unasikia hey my love sikusikia hata siku moja hakuna siku mbona budanga ameshika madhangu mkono ama love you need them on up hata chat alafu bado unaona demu yanga ananiambia eh mzee yuse wote wewe sema I love you mimi sijasikia I love you na I love you au na hebu nipe zawadi ya Mother's Day nipe sijui Valentine's Day sijui birthday sijui Demi. Ni noma hiyo. Haya sasa niko na wewe. Sasa acha nijaribu kukatia kimtaani. Ngoja nijaribu kukatia kimtaani. Mtaani ujue alikuwa anasema tunaenda matueni. Amona mcheki. Ah, umeja nini? Mimi ni masichu wa Kongo. Na kama kufanyiki. Hata kuna chochote. Hakuna bed. Hakuna bed. Hakuna moja hapo ndio bed. Hao ni room moja, kuna bed hapo na hapo kando kuna stove na kuna sukuma. Yaani kwanza ukiingia unajua unaingia haukaa gani. Mlango ukifungua unafungua hivi. Alafu hapo hivyo kuna nina kuna ile ni stove ya utambi. Na tiaru show na menu ya the day. Kazi ni angani upeleke McDonald's. Sifuria iko hapo ni na mboga. Kwa hivyo na kunyambia ni
tupeleke bi Subway. Ndio tutakula usiku. Sana tuongee. Na hiyo usiku kwanza nishakupeleka walk-in, movie umeenda ya bure. Wewe tazama mobile, umetazama mobile. Tazama mobile kwanza unaingia bure. Ukishaingia bure inaisha saa 3. Movie na mtandao. Wewe kwanza shomba rusa kwenu unasema mimi naenda movie. Na hiyo movie ni walk-in. Acha mambo ya drive. Ukamba utakula mahaizi na hoza. Katia. Ni walk-in. Unaona na kukata na kitambo. Hizi mambo za siku unaniambia siku niende wapi hata siku ni wanne. Alafu mademo walikuwa gani nini kama nyasi sasa. Nyasha na JFC. Demo la ndamzalia. Sina ni mzalie. Yeye amekunogi akuzalie. Sasa wewe kwanza. Mtu kaboa. Alafu. Bonde si. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.